scopul Dominic Chimenghici. Mă crezi tu, oameni furai sana, oameni cu penda sana, dar tu ne sema, tu cupe ciombo ce-au venezate mai gene. Ciombo hicio, e gari hin, e de uese cu afiche o Cristo oce, afiche jumuia zoce, afiche jipo în zima. Asante sana. Kwa Kristo kutoka Eldoret umependa mchungaji ukampa gari hili niweze kufikia wote. Wakati ambapo askofu anazunguka kubariki taifa la Mungu